hali gani? Hii ni matumaini yangu fika kuwa buheri wa afya na Mola ameweza kukuridhia. Karibu tena niweze kukupasha na kukutaarifu habari za kina na zoteleti. Jina ni Temartin Mwe. Watu takriban 74 eneo bunge la Igembe Kaskazini, kaunti ya Meru, watibiwa baada ya kumlanga miali ya kuwa amefariki. Aidha ni furaha kwani hakuna aliyefariki, huku wakaji hao wamekieleza ni kutokana na baa la njaa ambalo limeweza kuwakabili limewapelekea kulanga mia huyo aliyekuwa amefariki takriban siku 3 zilizopita. Aidha wakaji hawa wameweza kuomba serikali kuingilia kati na kuwapa chakula ndiposa kuweza kukumbana na kukabiliana na banga la njaa ambalo limeweza kuendelea kuwakabili kila uchao. Wakaji hao wakielezea fika kuwa mimea yao wamekaa kwa takriban muda mrefu kabla ya kuweza kupata mvua.